Machambo kutumpa. Wala uvila tisumulipira. Simulipira muvuta. Tua shupa tu bottles. Aida tu seve na uno muku. Aida tu seve ano. Ele aí plastiki. Muna nem wabe na ufi ya papa mului. Eh, bami pepeka. Ngawe. Eh. Ya. Tani kani tampoi ya bwenaka. Thank you. Pata ni mreya. Ah, epon. Takuni nukoni. Nombo yu muna ni mubi kile pancha. Oh. Ta ufure wa pa muru wa pati frizi. Ya, uyu muna ni kani, uyu muna mendo ati sabi kishati. Awe mbikire niko desa senda nomba lini. Efo ndema na tufure wa pa nani, pa muru wapa. Wala wana kwa muna ni wabe. Awa, wajanda telefoa ukosi. Epo mwachile na maofozi yaba na nani kani. Ya ibele, achanda chitarefuwa ya kusikai alasa kusenda nomba lini. Nomba nishi ukuletanga baya tesende wa? Ati? Nishi wangalese na nomba lini, nishi achirete? Kaya achire nanda chifina food day ni 5 kwacha. So, achava nati akwete tu 5. Kaya ni half day tailela. Oh, wali pire half day? Eee, so alasa senda kaita ilikuwa na 1 day. Mwona nishi? Popoku? Pork and sausage. Pork and sausage. Pork chops. Pork chops and sausage. Yeah, pork chop and sausage. Pork chops. You know, men do a cookie and gunta and shuku you about each other? Yeah, you know. Oh, you should have followed our men, right? Okay. No, actually, finger as I'm sending a number in. That's fine. The Fepa roadside, the Panama men. Oh, now let me money. Okay, we go call her. Nechichi my chachi drum bossy. Location. Ah, mulamu. Ah, muri bwanje mulamu. Mwani bala? Starex. Mama ibanda, mwani bala? Ah, wana chinifunse ni kudala wa madamu. Mwati wa walipo? Wa madamu, Mrs. Rex. Aba. Aba. Mukashana, audition. Oh, Ava. Tule, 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 kuchipata, kuchia baluele. Tule. Shi Mumbi.